Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji na mfuatiliaji wa Mulas Digital TV popote pale ulipo ulimwenguni. Ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama ni kinyume na hapo basi mkono wa pole usichoke kukufikia popote pale ulipo. Hii ni Mulas Digital TV. Leo ni siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 2023, siku ambayo umoja wa Soma Kaswida Zanzibar umekutana katika msikiti wa Al Madrasatul Qadiria uliopo Amani Zanzibar, na kufanya hitma maalumu ambayo lengo kuu ni kumuombea dua za kheri mwenzao katika tasnia ya kaswida, Ukhti Tumu, ambaye alifariki dunia siku 4 zilizopita. Wasoma kaswida mbalimbali, madrasa pamoja na ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza kwa wingi katika hitma hiyo. Na baba mzazi wa Ukhti Tumu alikuwa ni miongoni mwa ambao walikuwepo. Mulas Digital TV tukasogeza kipaza sauti chetu ili kusikia machache kutoka kwa baba mzazi wa Ukhti Tumu, na hapa alizungumza. Mpokea msiba huu ni rehema za Allah, hatipingiki. Lakini kutokana na dunia na maisha alivyo, ni lazima tusikitike kwa upande mmoja, hata kama Mwenyezi Mungu haoni kwa hatu hii, anatukataza kusikitika. Lakini kama binadamu inatujia hali hiyo. Lakini pia katika alivyo, kwa kuwa aliugua muda mrefu, aliugua katika kipindi kirefu sana huyu, na hatimaye Mwenyezi Mungu amemtaka. Hivyo mimi binafsi kama mzazi, kwa kweli kifo hiki nimekipokea kwa masikitiko na kwa huzuni nyingi, lakini pia nawashukuru wale ambao wameshirikiana nasi kama familia katika kumhifadhi na kumpeleka kule ambako kunakohusika. Lakini pia nawashukuru sana madrasa zote pamoja na wazee, madrasa zote ambazo zimeshiriki kufanya dua kwa kumuombea. Na pia nawaomba wengine wote washirikiane nasi katika hafla hizi, na pia tuwe na msiba tunajua kwamba msiba huu ni wa sote, si wa familia tu. Na kwa hali ambayo tumeenda nayo imeonyesha kwamba msiba huu si wangu mimi peke yangu kama baba mzazi, lakini kumbe ni wa familia, lakini pia kumbe ni wa jamaa na madrasa zote ambazo zipo katika Unguja hii, hasa zile ambazo zimeshughulisha na masuala ya kasida. Hiyo nawaomba tuwe na msiba wapo, tuvumilie kwa pamoja, wasione kwamba hili ni swala ambalo ni swala la nini. Hili ni swala ambalo Mwenyezi Mungu kaliandika, na tukiamini kwamba kila mmoja litamkuta. Tumeambiwa kwamba kulu nafsi dhaikatul mauti, kila mmoja kati yetu atayaonja mauti. Sasa kinachotakiwa hapa sisi ni kusubiri, ni kuvumilia katika umauti. Lakini hakuishia hapo, pia alitumia fursa hii kuwakaribisha watu mbalimbali katika hitma itakayofanyika kijijini kwao Tumbatu Jiongoe siku ya Jumamosi, sawa na tarehe 24 ya mwezi wa 6 2023. Kwa kuwa leo tumekuwa tumejumuika kwenye hitma ambayo imeandaliwa na watu wa madrasa tofauti hapa madrasati Kadiria, na nawaomba mimi kama mzazi na familia kwa jumla, tunawaomba wana madrasa na watu wengine wote, tutaandaa hitma kama hii Jumamosi inofuata kule kisiwani Tumbatu. Tunawaomba tushirikiane katika kwenda kuisoma hitma hii insha Allah, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatufikisha salama pote mpaka tukutane kule Tumbatu, na usafiri tutakuwa nao pale Mkokotoni insha Allah. Mulas Digital TV tukaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamehudhuria katika hafla hii ili kujua ni kwa jinsi gani wameguswa na msiba huu. Msiba ni mkubwa, umenigusa sana, kwa sababu mimi niko kwa Dar es Salaam, lakini narudi nipo kwenye boti ndo napata hizo taarifa. Lakini pia ni ushukuru uongozi mzima wa Madrasa Tukadiria kuhamasisha watu kufika katika dua na pia kuweka umoja huu, kwa sababu tusipoweka sisi umoja hakuna ambaye atakuja kutuunganisha sisi. Kwa kweli msiba huu ni mzito na ni msiba mkubwa, na ni katika misiba ambayo imenigusa sana katika mwezi huu. Mwezi uliopita tuliondokewa na kipenzi chetu pale Dar es Salaam, Ukhti Sakina. Tulikaa pamoja tukashirikiana alhamdulillah, lakini ghafla tukaja tukasikia tena Ukhti Tumu amefariki. Jambo hili limetuumiza sana, tunasikitika sana, lakini Mwenyezi Mungu amepanga. Qaddarallahu wa mashaa faala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo msiba huu umetugusa sana, sababu ni katika watu ambao walikuwa mstari wa mbele
katika kila jambo majambo yetu walikuwa mstari wa mbele, lakini vile vile Ukhtitumu alikuwa mtu mzuri, mtu mstaarabu, mcheshi, lakini vile vile ni mtu ambaye kila mmoja kwake alikuwa ni rafiki. Kila mmoja alikuwa ni rafiki, yani hakuwahi kubagua mtu. Kwa hiyo kifo hiki kimewagusa wengi, na tunamuombea mwenzetu, Allah amjalie, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabit, amsamehe madhambi yake yote. Umoja huu ambao tumeuonyesha baada ya kifo cha Ukhtitumu ni jambo ambalo litakuwa endelevu. Litakuwa endelevu inshallah, tutakusanyana mara kwa mara na kila baada ya muda tutaitana ili tuzidi kupangilia. Na leo tumekaa kikao kifupi kwa ajili ya kujadiliana nini tufanye, nani anastahiki tumchangie. Kwa hiyo inshallah wale ambao wanahusika na mambo haya tunawaomba wasikae mbali nasi, tutawapa taarifa ili tuzidi kuwa wamoja, na likimtokea mtu yoyote tutashirikiana kwa chochote kile inshallah. Kusema la kweli, msiba umeligusa sana kutokana na huyu alikuwa ni mwenzetu ambaye anahudhuria katika madrasa yetu siku za Maulidi, yani tukifanya sia almadrasa tunakadiria au wakifanya wao tumbato kule tunahudhuria, ni mwenzetu sana. Mimi nafanya sana tofauti na huyu marehemu, lakini kutokana na kuguswa na msiba nimeona nijumuike katika hatua hii ya kumwombea dua Allah afanye wepesi katika safari yake ambayo si ya kwake peke yake, ni ya kwetu sote. Yeye ametangulia na sisi tutafuatia. Tuishi katika mfumo ambao utaleta athari nzuri baada ya kuondoka kwetu, lakini pia vile vile tuishi katika maisha ambayo yataleta umoja na mashirikiano, ambayo pia hayo yataenda kuendeleza ile athari ambayo tutaiacha kwamba ni athari nzuri. Ni mtu ambaye kwa kiukweli alikuwa ni mtu ambaye kwa kakaa kwenye nyoo za watu, tukiacha nafsi yangu mimi mwenyewe. Na ni mtu ambaye kwa ukinizungumzia mimi hapa Kadiria, mtu ambaye kwa tulikuwa tuna shughuli hapa Kadiria, ni mtu ambaye kwa alikuwa anakuja tangu asubuhi mpaka siku ya pili asubuhi kuonyesha umuhimu wa kwetu sisi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutugusa msiba huu, tuna kila sababu ya kutoa machozi kwa ajili ya Ukhtitumu, na tuna kila sababu ya mkusanyiko huu ambao kwa tumeukusanya kwa ajili ya kuendelea na kumuombea dua zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo kwa ni kubwa sana, na ni jambo ambalo kwa limegusa waumini, pia tathnia yetu ya usomaji wa kasida na wahalu majara wote imewagusa. Kwa insha Allah tunamuomba Allah, kama ambapo kwa dua tumeisoma, atukubalie zaidi ambapo kwa nia zetu zipo, kwa sababu yeye ni mjuzi zaidi na shari hizo. Msiba ni katika jambo kubwa ambalo kila binadamu atalipita. Mtume alisema al-mautu ka'sun wa kullu an-nas sharibu. Alisema tena al-mautu babun wa kullu an-nas dakhilu. Umauti ni kama gilasi, kila mtu atakunywa glasi hiyo, na umauti ni kama mlango maalum umewekwa, basi kila mmoja atapita katika mlango huo. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khair fitna wa ilayna turja'un. Nafsi zote zitaonja umauti, tutakuonjeni kwa yaheri na yashari, na kwetu sisi ndio mtarudi. Kwa hiyo Ukhtitumu kifo chake kimekuwa ni musiba kabira kwa hawa jamhur ash-shuara wote, watu wa kasahid wote, na bali jamii kwa ujumla walioathirika naye kwa hili na lile kule. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ayaghfir laha dhunubaha wa kaffir anha sayiatiha wa tawaffaha ma'al abrar. Ama kwa hakika umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Wasoma kaswida mbalimbali wameonyesha nia ya pamoja na kufanya jambo kama hili, na umoja huu hautoishia hapo kama ambavyo wamezungumza. Litakuwa ni jambo endelevu yanapotokea matukio kama haya. Mullah's Digital TV tunaendelea kutoa mkono wa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na kipenzi cha wengi, Ukhtitumu. Ama kwa hakika sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Mungu amjalie khairi na afanyie wepesi katika safari yake hii. Jina langu ni Mullah's Digital. Hii ni Mullah's Digital TV.